na wengi hutilia mashaka sana mtoto akianza kufikisha miaka 3 hadi 5. Ukianza mazoezi haya ya kumtrain mtoto kutoka kukojoa kitandani, ghafla utaanza kuona mabadiliko kidogo. Wako watoto ambao wanawahi kujicontrol wenyewe mwaka wa 2 wa 3. Baadhi ya watoto hao tayari wanakuwa wameweza kujisimamia wenyewe. Mtie moyo kila unapoona kuna nafuu au improvement ya aina fulani. Kukojoa kitandani ni moja ya changamoto ambayo baadhi ya wazazi wanakumbana nayo katika malezi, na wengi hutilia mashaka sana mtoto akianza kufikisha miaka 3 hadi 5. Kukojoa kitandani si kwa watoto tu, bali hata baadhi ya watu wazima bado wana hiyo changamoto ya kukojoa kitandani. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea watoto kukojoa kitandani, na usipozifahamu na namna kuzikabili, unaweza kujikuta umeongeza tatizo kwa mtoto kuliko kumsaidia. Sasa je, unaweza kujiuliza ni sababu zipi ambazo zinapelekea mtoto kukojoa kitandani, na unaweza kumsaidia mtoto? Unawezaje kumsaidia huyu mtoto? Hicho ndicho kitu ambacho ninatamani tujifunze katika siku hii ya leo. Zipo sababu kadhaa ambazo huwa zinapelekea baadhi ya watu wanakojoa kitandani, watu wazima au watoto. Jambo la kwanza ambalo natamani ufahamu ya kwamba kukojoa kitandani ni hatua tu katika safari ya makuzi. Kwa mfano, mtoto wa miaka 0 hadi miaka 5, hiyo ni kawaida kabisa kukojoa kitandani. Wako watoto ambao wanawahi kujicontrol wenyewe mwaka wa 2 wa 3. Baadhi ya watoto hao tayari wanakuwa wameweza kujisimamia wenyewe, lakini baadhi yao wanakuwa bado wanakojoa kitandani. Karibu 10 hadi 20 ya watoto kwenye umri wa mwaka wa 0 hadi wa 5 wanakuwa bado wanakojoa kitandani, na watoto wa zaidi ya miaka 5, mfano watoto wa miaka 10, karibu 5% wanakuwa bado wanakojoa kitandani. Kwa kukojoa kitandani kwa mtoto ni sehemu tu ya makuzi. Kwa hiyo hupaswi kuwa na stress sana. Mtoto akianza kukua tu yeye mwenyewe, utashangaa anaanza kujikuta ana control uwezo wake wa kukojoa kitandani. Sasa ziko sababu. Sababu mojawapo ni makuzi. Ni hatua ya makuzi, lakini sababu nyingine ni kama stress. Mtoto akiwa na stress sana anaweza kukojoa kitandani. Sasa kuna zile primary aneurysms au mtoto kukojoa kitandani kama hatua ya makuzi, na kuna ile ambao mtoto alikuwa tayari ameshaacha kukojoa kitandani lakini ghafla anaanza kukojoa kitandani. Hiyo inaweza kawa na sababu mbalimbali, ambayo mojawapo ndio hii ambayo nimekutajia kwamba ni stress. Ukiona mtoto labda alikuwa ameshaacha kukojoa kitandani, sasa akaanza tena kukojoa kitandani, kuna asilimia nyingi sana ikawa ni stress. Ziko sababu nyingine kama usingizi mzito. Watoto ambao wanapata usingizi mzito wanaweza kukojoa kitandani. Wako wengine ambao unakuta bado kibofu ni kidogo au figo linazalisha mkojo mwingi sana wakati wa usiku. Huyu mtoto anaweza akakojoa kitandani. Sasa je, mtoto ambaye anakojoa kitandani ni kwa namna gani unaweza kumsaidia mtoto huyu? Jambo la kwanza, tambua sababu ambayo inapelekea yeye kukojoa kitandani na uiondoe hiyo sababu. Kama chanzo ni stress, hakikisha unatatua chanzo cha stress. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, focus kwenye kile kitu ambacho unakitaka kuliko kile kitu ambacho haukitaki. Wazazi walio wengi sana huwa tuna focus sana kwenye ile kukojoa kitandani kuliko kufocus kwa kutoka kukojoa kitandani. Wakati mwingine tunamuimbia nyimbo. Kwa mfano, ukimwimbia mtoto nyimbo kwamba ukikojozi na nini, ukamzomea pale nyumbani, huyu mtoto badala ya kuacha kukojoa, nakwambia huyu mtoto atakojoa zaidi sana kitandani kuliko kutokojoa. Hii ni kwa sababu mnamtengenezea stress kwa ndani ambazo zitamfanya yeye sasa aendelee kukojoa. Yaani wakati yeye mwenyewe anatamani sikojoe, utajikuta anakojoa zaidi, kwa sababu brain itaanza kutune kwenye vile vitu ambavyo umevipatia attention kubwa sana. Kwa mfano, unaweza ukazungumza na mtoto katika namna hii, unajua yaani nakuamini sana na leo hautakojoa kabisa kitandani. Ukiongea naye hivyo mara moja, mara mbili, mara tatu,
brain yake itaanza kufocus kwenye kutokukojoa kuliko ukimtungia nyimbo au kuliko ukimwaibisha, kuliko ukimpiga sana. Ukimpiga sana brain yake itatuni kwenye kukojoa. Kwa hiyo badala ya tatizo kuondoka, unashangaa tatizo linaongezeka. Kwa ukifanya hivyo kwa kuanza kufocus kwenye kile kitu ambacho nakitaka kuliko kile ambacho hakitaki, mtoto anaanza kujitune yeye mwenyewe kuanza kutokukojoa kitandani. Mtie moyo kila unapoona kuna nafuu au improvement ya aina fulani. Ukianza mazoezi haya kumtrain mtoto kutokukojoa kitandani, ghafla utaanza kuona mabadiliko kidogo. Labda anaweza kaja kukojoa siku 2, mpongezi. Anaweza kaja kukojoa wiki 1, mpongezi. Unapo notice zile changes kidogo, mtie moyo kwamba okay, sasa hivi uko vizuri. Yaani uko vizuri kabisa na hii hali itaisha kabisa. Ukianza notice hizo improvement na kumpongeza namna hiyo, huyo mtoto ndivyo anavyozidi kuimarika kutokukojoa kitandani, na baada ya muda ile hali inakata kabisa. Kama utakapokuwa umefanya njia hizo au umeshafanya kila mbinu imeshindikana, unahitaji sasa kuwasiliana na daktari kwa ajili ya kupata matibabu au ushauri mwingine zaidi ili kuweza kumsaidia huyu mtoto. Hizo ndizo mbinu ambazo unaweza kuzitumia kumsaidia mtoto asikojoe kitandani. Niandikie hapo chini, je, wewe umekuwa ukitumia mbinu ipi ambayo imekuwa inamsaidia mtoto? Nami nitajifunza pamoja nawe na kukushauri zaidi mahali pale ambapo bado unapata changamoto. Uwe na wakati mwema.